Upande mwingine mpendo wa mtazamaji, bado tunazidi na pongezi na kupeleka moja kwa moja hadi kwenye boma yake Oscar na Aggie the Dancer, ambayo mnajua wili hawa wamekuwa katika mahusiano. Aggie the Dancer na kuambia ni dancer, kama jina linavyosema, ni dancer ambaye amekuwa akitokea sana kwenye nini, kwenye nyimbo nyingi hapa hivi nchini. Unapata kwenda kwenye genge tone, yani unapata kwenye ile ngoma ya sauti, so ngoma kadha wa kadha hadi basi kuna nini, kuna nguo ilitokea pale mpaka katuni katolewa kwenye mitandao ya Aggie the Dancer akinengua viuno. Sasa Aggie the Dancer na mume wake Oscar, mpendo wa mtazamaji, jana pia na wao waliweza kujaliwa mtoto wa kiume. Congratulations, pilau tunalo. I say udaku utaniua. Wawili hawa mpendwa mtazamaji, kumbuka nishakwambia wamekuwa katika mahusiano na basi wanakaa pamoja pale. Ni mume na mke ndio. Oscar na Aggie the Dancer, the Oscars. Congratulations to you wherever you are. Manzimi naomba siku zote kwamba Mwenyezi Mungu aweze kufanya nini? Kuwapa uhai jamani, akawape na amani, akawape na afya nzuri, mkaweze kulea mtoto wenu. Manake siku zote tunajua mtoto ni baraka, au vipi? Hebu wape nawe congratulations yako manzi hapa hivi kwenye page, kwenye channel yetu. Hakikisha umeweza kusubscribe, hakikisha umeweza kufanya nini? Kugonga notification bell just in case uweze kuupload video nyingine mpya. Kwa kwamba uko gangari, uko chonji, yani uko updated. Niite Winnie Mandy kwenye chaumbea 254, hashtag ni chaumbea, hashtag mwenyewe. Alright.